It is true, we have gone round. A lot of work is happening in all the venues that we are interested on. And we believe by the time we get to the celebrations, we'll be ready. In case of anything else, the PS is here to keep us updated. Tumeshukuru kwa kufika hapa leo. Vile mmesikia mwenzangu akisema, tumekuja kuangalia mradi huu ambao tunaandaa wakati wa sherehe inayokuja ya tarehe moja mwezi wa sita. Tumeangalia vile stadium inaendelea na tunaridhika kwamba kazi inaendelea. Na kwetu ni kuunga tu mkono mwenzetu kutoka serikali ya kati, katibu mwenzetu, kuhakikisha kwamba tuko tayari na kwamba tutakuwa na sherehe na tamati za kufurahia.